Sule, sasa ukienda straight ni Kajiado, ukienda hivyo right ni Kiserian. Me right now on a few because of COVID. Energy levels. Oh, okay, sawa. Sawa, twende mahali basi. Sule, nikienda na Davy mahali, if you really want, you can still continue. Alafu, so unaona kuna baridi. Ukifika hivi hiyo junction, Kiserian, chapa left. Juu kabisa niko na baridi. Ukishuka, ni ole polos. Inaenda mpaka magani. Lakini ukitaka, unaweza panda kwa hiyo mlima, ushuke tena kwa drop. Ukifika hapo chini, urudi tena upande. Alafu hapo ukitoka hapo ukienda right ni Karen. Ukitoka hapo ukienda right ni Rongai. Rongai ama Ngong? Rongai. Straight ndio Ngong. Oh, straight ndio Ngong. So nikienda hivi, nenda kwa mlima, nikirudi hivi, naenda ukuje Ngong. Nakuja Ngong. So sisi tutakuwa tunaenda Ngong. Okay, sawa. Unaweza ni call anytime. Yeah, sure. Nitaona kwa watch. Sawa. Sisi tutasimama mahali. Sawa. Kidogo. I have also two bananas, some water, whatever. But we can stop somewhere for a bit and then we'll continue. I just think the party. Okay. Asante.
cyclist! Mimo, unatembea? Sawa, tunane. Do you kwenda home? Yeah. Good to see you. Good to see you. Aki umetupata tumebeat. Tumefanya kilomita 55. Na yeye nimefanya na David tumefanya 130 lakini I think anaenda kufikisha 160. Jundi animeet alafu na aende hivyo. Is that at noon? Yeah. Okay. So, yeah. I will. Kesho.